Hello wapendwa, karibuni sana Makubi Channel, ujione mitindo mbalimbali ya kusuka. Pia kama unapenda kuenjoy mitindo mizuri kama hii, hakikisha una subscribe channel yangu. Pia itajitokeza kengele, bonyeza na ile kengele ili unapata notification ninapo upload video. Karibuni sana wapendwa kwenye hii channel. Channel hii inahusiana na mambo ya mitindo mbalimbali na nywele mpya zinazotoka sasa hivi. Nawapenda sana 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 mnao support hii channel. Pia wapenzi, ukipenda video hakikisha una like ili nijue na mimi umeipenda hii video. Pia comment hapo chini kulingana na maoni unavyoona, ushauri pia unaruhusiwa comment kitu chochote. Nawapenda sana, tuendelee kuenjoy na video yetu.